zekáčku, hromo, tak já. A pak je tak. Tak guerreiro. Tu za kama. Mwena. Sema, sema ni tuzi stele mtu fulani mwenye mjua ni kopi stele. Saka meidana. Saka rumi. Mwini mgani? Mwini moja wa. Uwa mu. Ndo ni pigi. Kama kanelu kwasi. Kama kanelu. Rungum. No points kwa mpuko. Hiyo ndio nikipigwa ndio at least nasemeka bell. Mapanzo amekataa. Ah wewe ngoja. Ngoja, ndio toa coin.